kuridhika na filamu hii yenye kila aina ya mikasa ya kusisimua. Kama unajua hivi utaonana na vitu vinaitwa ndumba. Bange. Hawa ndio Senga na Pembe. Umeona? Ndio watoto wa Bongo Flava. Yaani mimi yaani nikina yaani nani mara moja yaani nani mara moja to sauku tena mpaka siku ya ndoa. Na huyu ni Kipchorado na wenzake. Wewe una matatizo gani? Mimi na wewe sangu hotari. Tulimuua bwana. See how to. Kuna wengine kama Halima Madiwa, Jack Whopper na wengine kibao. Zero Dawn. Inasambazwa na kampuni ya Zito Entertainment. Kwa mawasiliano ya kibiashara piga namba 0714-03-06-00 au 0756-16-28-00 Kibaha Pwani. Tani ya Gulia. Thank you.
twende twende. Nasani wewe ndo warisi. Na akuwepo majilani wala ndugu atuta
achana mina wewe tukipendana jana na gugu sitwapendana na tutua pa milele hatutwachana tutarindana kwa sababu mpenzi mina kupenda sana mina weta nena mpenzi lako kama hanini sitokunjani kinuna mpenzi lako sitoweka mashakani mimi nakupenda nakupenda kwa mwingine sitokwenda nitakulinda nakulinda kwa mwingine sikusindwa minaka tunga nyimbo kukwimbia baby nakupenda minaka kutunga nyimbo kukwimbia nakupenda Sema kwamba wako wanaogelea. Sawa? Sawa, mbavu zote tutakupa hapo hapa hapa kwenye maji. Unielewa? Sawa. Njia wote anaweza kuzama kutafuta sehemu zote tutafuta kote. Fanya haraka njia ndani. Kwa hiyo mkuu na mimi inabidi nguo viatu. Sawa kwenye maji. Sawa. Njia wote. Sawa. Endelea. Acha. Hapa ni sawa. Chukua mtini. Tafuta huko. Wewe nenda kule. Sende!
Hariki, tondoka! Nimechoka! Wale, nimechoka kupumzika kidogo. Wale, sina uhakika kama wanaendelea kutufuatilia. Sasa nimechoka. Mimi na Junior tulipanga kumuua Wallace. Kwa bahati mbaya akaturudia sisi wenyewe.
Sasa siyo utamweleza ni Waris ataporudia. Kwa sababu Waris hakupenda kufanya vile. Alifanya vile kwa kuwa maisha yake mwenyewe. Mama!
Nimekuomba usiongee. Ni pumbavu sana hivi. Hivi ni sana. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kijana niambie kitu. Hivi ni sana kitu mama kweli. Sijui mwenye na mshangaa. Kicho mtume mpaka ndio mtume mama. Aki ya mama. Mama. Wewe. Na mwanangu aje. Ona sasa hivi. Yaani kama kupiga akili ya kuchukua mkeka hapa na ilishuka. Ile pigala lapo. Yaani kama pigala. Lakini pana tufaa. Mambo ya kawaida. Ah, pazuri. Unajistiri, unajua? Pazuri. Wewe. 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 Ninashindwa na raia. Tena wale vijana wadogo ni form 4, form 6. Wananyang'anya silaha kwa polisi. Tunakwenda wapi jamani? Tunakwenda wapi? Anyway, mzee, unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nahitaji nikufahamishe. Unajua katika kila idara huwa kuna taratibu zake za kazi. Na in fact tunapokuja katika swala la polisi, tuna taratibu zetu pia. Na swala la upelelezi si swala la kukurupuka. Na sisi kama chombo cha kulinda raia hatuwezi kukurupuka na kupiga risasi ovyo sehemu ambazo raia wapo ama kufanya kitu ambacho si kinyume na utaratibu. Sasa nikakwambia mzee utulie, kwa sababu swala hili tunalo mezani na linafanywa upelelezi kwa kina. Na labda nikuhakikishie mzee wangu, hakuna mtu ambaye anaweza akakwepa mikono ya sheria. Tutahakikisha kwa nguvu zetu zote hawa vijana waliofanya haya matukio wanakamatwa na kuwekwa ndani. Lini? Ni ngumu kusema lini, kwa sababu nakwambia tunaendelea na upelelezi mzee wangu. Una kwenu njibu. Upo. Mimi ni kukote, unaniulia papa. Yani nimefuga hata ng'ombe, nimefuga maziwa. Au ningetegele nyama choma nika enjoy. Naomba. Kwanza
lini? Mimi na yeye tukae tuzungumze mambo. Ndio maana mtoto wangu Farida umemfukuza. Mpaka leo nikikwambia nenda polisi karipoti utaki. Kwa nini lakini? Sasa huyo Farida, huyo Farida. Ili yake alivyokimbia. Ili yake alivyokimbia. Maana ningemporomosha chini na kumvimbisha juu. Na nadhani ndio angeweza kunipata mtoto. Na wewe Farida, naona kama ulimbadilika. Unasubutu kunifananisha mimi na mwanangu. Unaniba hospitalini wewe mgumba wewe. Unasemaje? Wewe mwenyewe ni mgumba, mbona uzalishi? Nimekuta na mtoto mndani nini wewe? Tukana. Yeye anaambia pia ni mgumba, mtaki kuambia ukweli. Kwa nini si mgumba ni mimi? Mbona unizalishi na mbona kuzalisha kwa nyuma? Ndiye ndio kutukana. Asiendi kokote subiri. Kunifanyia kweli anaweza kukuua. Tena nikwambie kitu. Hayo mama. Inaudible.
hapa. Amebonyela hapa. Sigo tegemea kama wewe ni mkali kiasi hicho. Think about it. Listen, God! Unanisikia? Najua utaona nilifanya. Nyo mama wangu yupo ndani. Whatever. Nisikilize kwa makini, God. Unatakiwa uniheshimu na hata kama hujanizaa. Hivi ni binadamu aina gani mama wangu wewe? Why, Daddy? You're wasting my time. Nimechoka! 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 Sawa, but think about it. I swear nimechoka na tabia zako chafu, Daddy. Nimechoka na vitendo vyako vichafu, Rio. Mimi nimesema ukweli wangu. I swear sikupendi. Unanimaliza. Sikupendi, Daddy. Ninakuchukia kutoka moyoni. Ninakuchukia kutoka moyoni. I hate you forever. Boys gonna chuck me. Lakini think about it. Baba kuendelea kuchoka kunisumbua. Kila siku nilikuwa kinyekea chumbani kwa lengo. Kwa lengo la kutaka kunibaka. Pero ya vas
mama. Kimia! Kimia! Naelewa mara kimia! Wanawake wazuri, warembo, biashara yako. Na dizo kwa ajili ya kuja kwenda kuchukua kobe ili wafanye kazi ya kuonyesha mume wetu. Sasa basi, kuwa makini na hili. Mwenelewa? Nakuelewa. Kuwa makini na hili leo. Eneo hatari, kuwa makini. Sawa. Sikilizeni kwa makini. Mimi nitawasaidia. Ila tukitoka hapa, kila mtu akimbie kadri ya uwezo wake. Kwa sababu wale wakija hapa wakitoa tunakimbia. Atakaye kamatwa ni lazima afe. Na wale kobe atakaye mnyonyesha yule wale kobe wanaokuja. Lazima afe. Ni lazima tukimbie. Simama juu, simama juu. Twende, pita, kimbia, kimbia tu. Pole sana. Wallace, bana kupa ukweli kuhusu maisha yangu. Naona kanipa ukweli kuhusu hiyo bastola. Bastola iliiba chumbani kwa mzee wangu. Mimi nimekuelewa baba. Swala sio kuelewa. Nataka unielewe kwa maana nyinyi vijana wa sasa hivi kama mnavyosema wenyewe mnakwenda na sayansi na teknolojia. Mimi napenda unapoelewa uelewe na utekeleze jambo. Eh? Angalia mwanangu. Ningefurahi sana kama siku moja pamoja na usomi wako utakuwa msomi kushika kazi yangu mimi, ukawa daktari bingwa, daktari mzuri. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Ila kumbuka kwamba mimi ni mimi na wewe ni wewe. Na kazi ya daktari mimi katika maisha yangu wala siipendi. Napenda kuwa mtafiti mdogo na wa kwanza ambaye nitakuja kuwakilisha nchi yangu katika tuzo za watafiti huko na kujitolea. Hebu nisikilize. Eh? Hayo matunzo nini matunzo? Tunzo nini? Watu wamejaza lundo juu ya kabati. Hayo matunzo. Utafikiri labda glasi watakunywa maji au utafikiri labda sijui utafikiri kama glasi watakunywa chai au utafikiri kama sijui vikombe watakunywa whisky. Eh? Ya nini? Sasa bora matunzo mengi au bora pesa? Kuwa daktari. Eh? Baba yako ana pesa mimi. Kwa ajili gani?
na mshahara wangu huko juu. Sio wewe unajua hai, mwisho huko utafiti wako uje ugonge na nyoka, uje uliwe na mamba sivyo kitu gani? Kuna faida gani? Yeah. Samahani baba. Najua nimekukwaza ila bado itakuwa kazi ngumu kubadili njano kuwa nyekundu. Sio na. Mpumbavu wewe. Mjinga. Jamani, watoto wangapi wanachukua nyepo wanapata nyayo za baba zao? Wewe mjinga mpumbavu mkubwa. Haya, endelea tu. Endelea kusoma. Lakini msimamo wangu mimi ni huo huo mmoja tu. Siwezi nikabadili. Sawa baba. Wewe si unanizaa mimi? Si kwamba mimi nakuzaa wewe. Kwa hiyo endelea na kichwa chako kinavyokutuma, na akili yako inavyokuelekeza. Mjinga mpumbavu wewe mara zote. Usijali baba wangu. Baba yetu ndio huyo na tunakosa mtoto uchukue. Kwa usiwaze wala usikasirike sana mimi. Dada mimi nanyuma. Hivi kwa nini mtu anashindwa kumpa mtu uhuru wa nafsi afanye kile ambacho anaona yeye kinafaa? Baba alikataa katakata kunielewa. Ndipo nilipochukua jukumu la kutoroka nyumbani. Na kipindi hicho nilikuwa naendelea na masomo ya fani hii ambayo nilionayo kwa sasa. Lakini hivi kwa nini wazazi wetu wanashindwa kuelewa vipaji vyetu ambavyo tulikuwa navyo? Kwa nini wanashindwa kupa uhuru wa kufanya kile ambacho unaona kinafaa katika maisha yako ya baadaye? Farida. Yes. Ni kweli unanipenda? Ni zaidi ya hata maisha. Nije, unaweza kunipa sababu tatu kwa nini unanipenda mimi? Okay. Kwanza unajua thamani ya utu. Na pili, umekuwa mtu wa kwanza ambaye umeweza kunijali, kunisikiliza na hata kunipa faraja ninapokuwa na wewe Wallace. Sio asili, wewe ni mtu wa kwanza kunipa faraja ambayo sijawahi kupewa hapo mwanzo. Na ndio maana na mimi nikakupa zawadi ya usichana wangu. Sio asili, najivunia sana wewe kuwa mwanaume wangu. Nafurahi sana kuwa na wewe. Na nafarijika sana kuwa na wewe Wallace. Ningependa na kama Mungu akipenda wewe mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho. I love you Wallace. Mwah. Love you. Nadhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuja kutenganisha upendo wangu kati ya mimi na wewe. Ila kabla ujumbe huu mzito kwako. Yaani kweli unahisi nimemkosea baba? Yeah, kuhusu kumkosea, ni kweli umemkosea. Kosa lako kubwa ni kuondoka bila kuaga. Vile vile umechukua mali sio yako. Kiukweli umefanya kosa. Lakini kuhusu kipaji, hata mimi nakuunga mkono. Una kosa wale. Farida, wewe ni rafiki mwema sana kwangu. Nashukuru kwa kunikosoa kwamba nimekosea baba. Japokuwa sikuchukua kwa lengo baya ama kwa nia mbaya, zaidi ya kujikinga tu na hatari za kuporini kutokana na shughuli yangu ambayo ninaifanya.
kweli Wallace, lakini usijali, kwani kilichopo kati yetu ni zaidi ya hata mapenzi. Ni zaidi Wallace. Yuko? Okay, chop chop. Subiri. Sitaki kutembea. Sawa. Okay, thank you. Okay. Oh. Okay, basta. Diego. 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 Nisa kwa. Niko wapi Lisa? Atakuja fika mbali wale, sio tutumwoe. Upumbavu mbili. Atakuja fika mbali. Sikia. Hatuna muda kupoteza sasa hivi. Sawa. Tunachotakiwa tufanye kazi kwa haraka sana. Ili tuweze kuondoka huko. Unaelewana? Sasa tuenda wapi? Tutakapofika mjini bado kabisa kazi wapi sasa. Tutajua ni wapi tuende tukaanze maisha. Ngolana. Wales. Ya, vipi kusema? Don't worry about it. Kwa WhatsApp. Tuna hapa kwanza. Chukua kisu hicho. Unaona kama hao sasa. Yaani hao kazi yao
kama hivyo alivyokaa hapo ni kudhoofisha mmea huo. Yaani mmea unakuwa upati rutuba ile majani yale yanakuwa hayastawi yani ipasavyo. Yaani unaona ukuta mmea kakiwa tachaka kama vile ili kwa ajili ya kupata ulinzi. Sijui umeelewa. Kwa hapa kikaa hapo yule ndege watoto wake wakikaa hapo ni ulinzi tosha kabisa. Lakini pia kisogea wewe uko hapo ni hatari sana. Nakupenda sana Farida. I love you too. Sio siri, wewe ni mwanaume wangu wa kwanza. Kukupenda katika maisha yangu. Natamani sana tuishi pamoja daima Wallace. Sana katika maisha yangu tuwe na wewe pamoja kwenye shida, kwenye raha. Katika maisha yangu nilikuwa na ndoto kupata mwanaume kama wewe, atakaye nijali, atakaye jua thamani yangu. Sasa nahisi ndoto yangu imetimia. Naumia sana. Naumia, amenifunga kamba.
amenipiga vibao. Nimeteseka sana polini. Teseka dunia. Mbali naye. Mimi siko sana mesta kwa safari. Sina kosa kwa sababu mimi niliwapeleka tu maaskari kwa ajili ya ushahidi. Acha ndo amenishika, amenifunga. Amenipiga. Amenipiga. Nimeanguka njiani, naumia vidonda kama hivi kwa ajili yao. Bado msira wako ya kulini. Nawezi ni mtu mbaya sana. Kwa sababu, hata mimi sina kosa lakini alinifunga. Kaifunga kwenye mti siku mbili, sijui tatu. Sina pakula. Wakitoka wanaume wanakuja wananipiga. Unasemaje? Umeshaandika tena? Mmm, sawa. This is like bamboos and yeah, the different kind of trees. You see, this looks like American tree, but palm. It's American palm, but not American palm. Ndio nilikwambia ufanye kwa hapa. Mkiona hivi. Usikulie hapa. Hii mimi nimeshikisha. Nisikilize, leza hapo na kwangu. Sio unakumbishi sasa. Mr. Janka. Now. Una dada wewe spending more is hapa kwa watu. Report ya hii miti. Yeah. Nimeshafika ofisini kwako. Toka jana. Yeah, nimeshafika. Nadhani Helen nimeipata nimeipata. Lakini nasikia niko na choko nichukua na mwambie mimi. Hichi. Haina neno. Hiyo ina dada Jasi. Wewe hakikisha kwamba unaingiza karata zako vizuri kabisa. Inaonekana iko vizuri, inaona kila kitu kiko sahihi. Haina neno, endeleeni vizuri. Mnafanya vizuri kabisa katika utafiti wenu. Kila kitu kiko sahihi. We're buying. Come here. Yes. Bring me the piece of trim. Is this a trim? Oh, yes. Thank you. Really, really good. Oh, this is a piece of tree. What do you think about this? This looks a really fantastic tree. Yeah. Karina, yeah. Karina, see? Here. Yeah, here we go namna gani? Here hapa huko kote na kumenyoka. Here is dry because you put in the bottle of water. Water, aqua, okay. You see this press? That's why it's so green. Yeah, you can see this part is green. Yeah. And this part is like a little dry. Because we put in the bottle like this. Yeah. I understand. No, capito. You see here? Here, some bacteria. Let me show you the green one. Oh. Yes. Oh! Yes. Yeah. So, okay, so. Good. So. Good. So. So. You can see now it's dry, but it looks really gray. You know, it looks gray. Na hii nayo ni mti ambao umekauka kabisa au unakuwa? Huu ni mti ambao umekauka kabisa, lakini kutokana na kulikonde ile milima ushoto ile. Ya, makule jua linashine sana, alafu aliza ina utuba. Ndio maana hizi zimekopo zimekauka. Huu mti ni aina ya mti mmoja, kuna mti fulani inaitwa sibini. Huu mti unaitwa mkaratus. Okay. Mkaratus. Mkaratus. Yeah. In Swahili wetu. In Swahili wetu we call this mkaratus. What do you call this in Italians? What would we call it? Ramo secco. Ramo secco. Va bene. Okay, va bene. Okay, perfetto. Okay.
One is green, but now it's dry. Now it's dry. Yeah, now it's dry. Yes, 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 I understand. Good work. Yes, good work. Good job. Good job. Ni wamiliki. Sasa tatu. Nipenda maajabu yote tulofanya huko. Mimi ndio niwe mmiliki na sio. Usifanye hivyo Diego, please, nakuomba. Lazima ushuhudie kifo cha msafara. Wewe hautarudi. Wewe utakuwa malkia katika himaya ya mfalme. So Niweke moyoni daima niwe wako.
I love you, Wallace. Ni subira afande, yani hii ndo njia yao, wasipopita hapa hamna sehemu nyingine yoyote watakayopita. Wasipopita hapa ujue hawapiti sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima yani watapita hapa, kwa hiyo nyie vituni. Haya. Sawa. Hawa wanakuja. Kaeni standby, nitawapeni ishara. Siku zote bado hujaondoka. Ndio Alice, kuna watu waliniahidi kunifikisha mjini baada ya kutoroka, lakini matukio yake walinibaka. Maskini Lisa, pole. Asante. Si ndio hivyo, tunarudi mjini, makazi tayari tumeshamaliza. Ndio narudi. Vipi? Diego yuko wapi? Diego ashatangulia mjini. Shusha begi chini. Sijaribu kufanya chochote. Hatua mbili mbele. Ukitikisika tunakupasua ubongo. Nimesema sogea mbele. Mtuelewi au? Tembea fasta basi. Fasta basi. Changamka basi. Amenituma na sio kwa nia mbaya, kwa nia nzuri tu. Baba bado anakuitaji nirudi nyumbani. Sijali mdogo wangu. Sawa, tutaongea tu nyumbani. Panda gari tena. Abi, kaa nyuma.
nakuja. Una? Nachukua mizigo nakuja. Farida, Farida, nyamaza wewe mtu mzima ovyo. Farida jamani, Farida hata mimi unanifanyia hivyo. Haya baba, kiko wapi? Siku zote baba ni baba tu mbele ya mtoto. Mzazi ni mzazi tu mbele ya mtoto. Maisha mtoto hawezi kukua, eh? Baba wechi. Lakini yote haya niliyoyafanya kwako kupitia upendo wangu mimi kwenu. Lakini vile uliochukulisha kwa barafu, singetoka pale, ungefungwa maisha au miaka 30. Ile silaha nilinunua mimi kama mimi. Hamna mtu mwingine wa kukugusa. Na ile silaha hairisishwi. Hata mama yako hagusi ile silaha. Eh? Hai umekwenda huko. Kiko wapi? Ulichokipata? Mina kuelewa vizuri sana mzee wangu. Ila bado lengo la moyo wangu halijatimia, sawa? Hivi ni nini haki ya mtoto? Ama nini haki yangu mimi kwako kama mwanao? Ninachojua mimi, haki ya mtoto kwa mzazi wake ni baba kumsomesha mtoto. Wanangu mwasomesha? Eh? Na anachosomea ndicho hicho afanye. Utakuwa umesoma. Wewe hujajitegemea, nakwambia somea hiki. Nicho chenye misingi ndani ya maisha yako. Haya, umekwenda huko, umepata nini? Mimi nadhani tujielewa na mzee wangu. Sawa. Lakini umejifunza kitu. Kwa muda ambaye umeondoka hapo. Sijakataa hiyo, sawa. Lakini msimamo wangu bado uko pale pale. Mimi kama utashindwa kutekeleza mahitaji yangu, basi mimi haina haja ya kuendelea kuwepo hapa. Tofauti na hapo. Sina chezea na mzee wangu. Wireless. Rudu kachene. Kachene. Wireless. Uni babako. Aupasi kuongea na nani na kunyanyuka na kuondoka. Unaenda wapi? Ha? Kaa hapo, mimi ni dada yako, nitaongea na baba na nitakuelewa, utafanya vile yako, okay? Nitafanya kile kitu unachokihitaji, sawa? Sawa, ila nini? Mwache, mimi siwezi kubembeleza mtoto. Mimi nipigie magoti yeye, baada ya yeye kupigia magoti mimi. Yeah? Sasa, mimi nasema hivi. Na hapa leo, hii nyumba nimejenga, hujua nimejenga kwa mazingira na namna gani. Ukithubutu kuondoa mguu wako hapa kwenda huko, hapo sikanyagi tena. Thank you.
Kwa wapi kipindi chote hicho mpaka matatizo yanatokea? Matatizo? Okay, karibu. Okay, mama mdogo. Asante. Sorry. Yes. Ma, yuko wapi? Nakuja. Okay. Wallace, karibu sana. Oh, sorry. Hapa ndo nyumba. Leo utamwona mamangu mpenzi ninayempenda. Karibu. Nashukuru babangu. Wamebadilika, wamependeza. Yeah, yes. Bamdogo. Hivi mara mwisho kuonana mimi na wewe tulikuwa nilikuwa kama darasa ngapi hivi? Nakumbuka darasa la 6. Ah! Kweli unakumbukumu sana. Wallace. Huyu ni babangu mpenzi, babangu mdogo. Yeah. Sawa. Na baba na mama wako wapi? Oh. Malizia maji. Farida. Yes, sir. Kesho inabidi kuna sehemu twende. Buri ile pale tumemsikia baba yako mzee. Na hili hapa tunamzika mamako mzazi. Hata si wenyewe tumeshangazwa sana. Lakini inavyosemekana wamejua wao wenyewe.
Mama wangu mimi nyamani, mama wangu. Mama wangu, mama, kwa nini umeniacha peke yangu? Baba. Mama wangu, mama. Mama wangu, mama. Mama wangu. Mama wangu, mama. Mama wangu, mpenzi mama. Mama. Napenda tumia nafasi hii kwa yale mabaya ambayo tumefanyana, mazuri. Najua kiapo sisi wote ni binadamu na kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuweza kusameheana kwa yale ambayo tumefanyana, kwa madogo, kwa makubwa. Tuweze kusameheana yote na tujue mapya. Au unasemaje jamani? Kweli. Ah, ni kweli jamani. Unajua ni vema tusameane ili tuzifikishe kwa nini. Si ndio? Yeah. Ah. Jamani. Kwanza kabisa nafurahi kusikia tunasameana. Jambo hilo linaonyesha jinsi gani sasa hivi tunajitambua zaidi. Si ndio? Alafu pia mimi kwa niaba ya wenzangu Anita ndio pamoja na Samantha. Unajua mmencheka sana jamani, Mungu amesikia kilio changu. Okay jamani. Sio sili, kiukweli leo nimefly sana. Nimeenjoy sana. Tumeweza kukutana tena kwa mara ya pili. Sielewi niwaambieje fly yangu iko vipi. Lakini sasa kilichobaki nafikiri I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Surrender to mine. Girl, you can make me suffer. Do whatever, cause I know you're one of a kind. Toka Florida, Amerika, kwa ajili ya kutoa tuzo kwa siku ya leo kwa Kiata Wireless.
ambaye ameshinda katika tuzo hiyo ya mazingira. Matuzo ya mazingira. Mama kijana Wallace aje mbele hapa mama. Ni tupe tuzo yake. Gina. Matuzo ya mazingira. Mama kijana Wallace aje mbele hapa mama. Huyo ndo anaingia kijana Wallace. Mpigeni makofi. Karibu kijana Wallace. Karibu sana. Huyu ndo kijana Wallace ambaye ameshinda tuzo ya leo ya mazingira. Mazingira kwa maana ya kwamba ni kwa mimea na sisi wenyewe wanajamii. Karibu sana bwana Wallace. Sisi kama kampuni kutoka US tunuku hii tuzo kwa mara ya kwanza katika Tanzania. Yana katika katika Afrika na ndani. Ya, katika Tanzania ni kwa mara ya kwanza haijatokea. Lakini leo tuna historia nzuri kata wanaandibaa kwamba tuzo hii inatolewa kwa jana Wallace anapewa tuzo ya mazingira. Tuzo ya mazingira. Na vijana Wallace anaongea na vijana wenzake vile vile katika kuboresha au ni swala linaweza kuendelea milele na milele. Mazingira jamani, hata kina mama tunataka mazingira. Au kina mama mtani mazingira. Wakina mama mpo mpo. Angani mazingira. Eh jamani, haya naomba nitunze tena Wallace. Nitunze muhimu sana ambaye tunataka kutoka na watu wa kutoka Amerika ni Florida. Kesley. Dada ndaitona huko. Karibu sana mama. Chache yuko na familia yake, yuko na wadogo zake, kaka zake, baba zake, mama zake, rafiki zake, wajomba zake, mpaka wachumba wako hapa. Uongo au nasema uongo? Mpaka wachumba wako hapa. Sasa naomba nimwachie hii mic waende siongee mwenyewe na zawadi yake jamani. Haya, karibu sana bwana Wallace. Nashukuru sana. Kwanza nafurahi sana na nashukuru sana kwa kunichagua kwamba kijana bora ambaye najua umuhimu wa mazingira ni kitu gani. Cha pili, napenda kuwahusia vijana wenzangu kwamba wasikate tamaa kwa kila ambacho wanaona kinafaa katika maisha yao. Na pia juhudi zangu binafsi ambazo zimenisaidia mimi mpaka leo kuwepo hapa na kuweza kupata tuzo hii ambayo naona hiyo imenishikilia hapa mbele yangu. Napenda kumshukuru sana Mungu, napenda kumshukuru familia yangu kwa support ambayo imenipa, japokuwa kwangu mikwaruzano midogo midogo hapa na pale, lakini bado naendelea kushukuru familia yangu. Ningependa kujaribisha familia yangu mbele, baba yangu mzazi, dada yangu pamoja na mdogo wangu, tafadhali naomba mbele. Thank you.
kupenda ni furahi kwa kijana wangu kupata tuzo. Huyu kijana nilisha mtoa sadaka kwa kitu ambacho alifanya. Nilitaka aende huku, yeye ameenda kinyume, lakini baadaye nikaona kumbe baba nimekosea. Nimekubali kwamba kumbe nilipokuwa nataka mimi afate mtoto, yeye alikwenda kwingine na kwingine kulimfanyia maslahi zaidi. Huyu mtoto aliibia Bartola. Hiyo Bartola ilienda kufanya mahafa mahali. Acha mama iliua watu. Mpaka leo nina kesi huko mahakamani. Lakini pamoja na hiyo kesi, mimi nilifanya hiyo kesi. Hiyo sio kesi. Sasa hivi nasema mwanangu, Wireless yuko juu. Mwanangu, Mauli. Nimependa sana, aliweza kumpresi, aliweza kumpa. Yani ni kwamba, tulia mdogo wangu, baba yako amefanya hivyo. Mimi sina mengi ya kuongea. Napenda nimkaribishe mwanangu mkubwa wa kike ili aongee machache. Asante. Nashukuru sana wakubwa zangu na wadogo zangu. Nafurahi sana kwa kupewa nafasi hii. Baba. Na napenda sana mdogo wangu kiukweli. Alikuwa na amani na alikuwa alivyonyimwa na baba kufanya kutenda hii kazi, lakini amejitahidi na amevumilia babake alipokuwa anamhusia, na mimi pia nilipokuwa namhusia, na mpaka sasa hivi amepata tunzo. I really appreciate, I love him. Nashukuru sana, nashukuru sana familia yangu. Hata mimi nawapenda pia.